Diana Marua ametangaza kuachia ngoma mpya ambayo bado hatujafahamu inaitwaje. Alishare picha kupitia mtandao wake wa Instagram na kutangaza kwamba anaachia ngoma mpya kwa sababu hashtag ambayo aliyoitumia ilikuwa ni hashtag ya Diana B on this. Wengi wanafahamu ya kwamba Diana alipojitambulisha kama msanii, yeye alijiita Diana B on this. Na basi ndio maana inawakuta wengi sana wakizungumza wakijiuliza hivi ni ngoma mpya au vipi? Sababu ya hiyo hashtag ambayo aliitumia kuandika hashtag ya Diana B loading inamaanisha kwamba kuna kazi mpya ambayo anaandaa kuiachia. Watu wengi sana walikuja pale ku comment kuhusiana na hiyo post. Nikianza na huyu ambaye anaitwa Sylvester ambaye ni manager wake. Aliyesema tuko waiting mood, akaweka emoji za fire. Terence Creative akasema, "Haya, wacha tungoje kifuniko kingine." Mwingine anasema, "I can't wait for that song. We used to disappointment ya sauti." Mwingine anasema, "Alafu Baha a drop ya Valentine." Ready is our fourth name as Kenyans. Alafu nyingine hapa kutoka kwa Deno anasema, "Wapi hiyo ngoma?" Ehe, nyingine hapa kutoka kwa Priscilla anasema, "Auntie Mado, emoji the love." Anyway, hizo ni baadhi ya comments kutoka kwa mashabiki. Wewe unachukuliaje mtazamaji? Niambia hapa kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata exclusive updates kama hizi kila wakati. Punde tu Diana Marua atakapoachia ngoma mpya, nitakuwa na hakikisha ya kwamba nakujuza yote hayo hapa Swift Media. Niambie unasubiria ngoma yake mpya ukiwa wapi na unatarajia kipi hapa kwenye sehemu ya comments. Lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media. Mimi naitwa MJK, follow me on Instagram, Facebook, Twitter @majoka_mjk. Tupatane katika taarifa zingine hapo baadaye.